Rais Uhuru Kenyatta amesifia juhudi za Rais wa Angola Joao Lourenco za kuboresha uhusiano kati ya Rwanda na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Rais Kenyatta alisema Rais Lourenco amedhihirisha uongozi bora katika jukumu lake kama mpatanishi. Ambapo alipokea ujumbe maalum uliowasilishwa kwake na mjumbe spesheli wa Rais wa Angola Balozi Tete Antonio. Balozi Antonio alimwarifu Rais Kenyatta kuhusu mazungumzo ya amani kati ya Rwanda na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo yaliyofanyika nchini Angola yakiongozwa na Rais Lourenco. Alisema mataifa hayo yamekubaliana na pendekezo la kubuniwa kwa kundi huru la utathmini kuhakikisha pande zote mbili zitazingatia mwongozo uliopendekezwa wa kutafuta suluhisho la amani la mizozo kati yao. Akipongeza mafanikio hayo, Rais Kenyatta alizihimiza Rwanda na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kukumbatia mfumo wa amani ili kutatua changamoto kati yao. Alimsifia Rais wa Angola Joao Lourenco kwa kuongoza mashauriano hayo kwa njia ifaayo.